Mnafanya nini sasa? Wakati nishapa maagizo kwamba na mtu nilieleza mtu aina gani. Mnaleta mtu ambaye mnanifananishia. Hawa mkunielewa nini nilichozungumza? Kwa huyu inamaanisha ndio usie. Wewe unaitwa nani? Mimi sio kikoti. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Zero. Haya angalia sasa Zero. Yaani Zero sasa na hamna kitu. Hamna kitu kufanya hapa. Kwa hiyo ina maana mtu je sio huyu. Lakini nguo zilizokuwa kivaa ni kama hizi. Kwani kwanza mliwakuta wapo wangapi hawa? Bosi walikuwa watu wanne uwanjani wanafanya mazoezi. Kitu gani sana? Mda watu wanashindwa kutambia ukweli. Eh? Jamani kweli. Kati ya pale kikoti ni nani? Mimi sio kikoti. Nani kikoti pale kati ya watu wale pale? Mimi Zero jamani, Zero bullet. Yaani hapa tumeharibu. Zero jina lenyewe kwa kanaitwa hamna kitu. Sasa tumeharibu tu. Kwa hiyo bosi unafanyaje? Yaani hapa tuko tunaharibu kila kitu. Na msimamo wetu wote utakuwa tumeshauharibu. Umeharibika kabisa. Cha msingi kinachotakiwa nilinde heshima yangu na jina langu. Hakuna zaidi ya hapo. Naomba tuelewane katika hayo ninayozungumza. Sasa basi, ninachokihitaji kwake. Sina zaidi. Kwa sababu kumwacha kwake huyu tutakuwa tumeshaharibu. Kinachofuatia hiyo kazi ya pili na unaongeza hela. Sitakuwa na kusema mengine zaidi ya hayo nilizokuambia. Na unaongeza hela. Na nasema hivi. Hakikisheni maagizo yangu niloagiza mnayatimiliza. Jamani kina kaka, niache niondoke jamani, kesho boss keshasema jamani. Mambo niondoke jamani. Pige risasi. Silence. Nenda kachukue sumu kwenye gari. Kwani tusimpige risasi tumalize tu hapa. Tulia. Pige risasi. Tulia, tulia, tulia. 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 Silence. Wewe tu mashine. Sikia, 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 sikia. Subirini, subirini, subirini. Huyu atakiwa taratibu. Yaani hata damu yake tusiiona. Kwa nini tuasumbue wananchi? Hii kikubwa kwamba mimi nasa nenda kachukue tu sio. Kidogo. Au sio? Ni uwe jamani. Wewe unapenda kifo gani? Kwa nini unaniambia mniachie jamani? Kwa nini unaniambia ndugu kifa? Em naomba ni basi nipige simu kwa mama jamani. Eh? Nampigia kuzi. Mimi najua jamani. Utampigia ugesha. Unanumiza sasa. Na tulia. Mpe dawa. Mpe dawa, mpe dawa. Hatuna muda kuchelewesha. Mimi jamani, mimi niache jamani. Mimi dogo, tulia upate maji ya uzima dogo. Mimi sio mwili. Kunywa. Natosha, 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 natosha. Ii jamani, ii tupate mkono jiko la mkaa. Dai.